Inaonekana hii ishu ya Embarambamba ni ishu ambayo tutaizungumzia sana kwa sababu inazungumzwa. Mheshimiwa Honorable Ali Nur ameweza kureact kwa hiyo story ambayo imekuwa ikitrend sana na kudai kwamba Embarambamba ni kweli ana shida na anahitaji usaidizi. Katika official Facebook yake, Honorable Ali Nur Mohammed alishare na kusema hivi: "Unlike most people, I'm not going to take a back seat and just condemn Embarambamba without offering him any help. It's evident that he has a problem. Now his career is half dead. He urgently needs help or we will lose this rare talent. I'm going to find him and help him immediately." Sasa huyo ni Honorable Ali Nur ambaye aliandika hayo katika official Facebook yake. Ebu niambieni jamani, kutokana na hicho ambacho amekiandika, kwa sababu anasema yeye hawezi akamkemea Embarambamba kwa kile ambacho anachokifanya bila kumpa usaidizi wowote. Atamtafuta na basi atahakikisha kwamba anamsaidia na anahitaji usaidizi wa dharura sana. Ala sivyo basi itatulazimu kupoteza kipaji cha Embarambamba. Na akasema kwamba atamtafuta na mara moja na kuweza kumsaidia mara moja. Sasa wengi wakaja pale wakawa wanajibu kile ambacho mheshimiwa huyu alichokizungumza, kwa sababu of course watu wengi sana wanazungumza hiyo story ya Embarambamba kila pahali. Na unafahamu kwamba Embarambamba tayari ameshazungumza kuhusiana na hiyo issue na basi kudai kwamba Wakenya wanamkemea sana. Anasema kwamba yeye alikuwa tu anafanya performance katika party ambayo ilikuwa Thika Road. David anasema if Embarambamba did not share the video himself, I think there is nothing to push him about other than the video invalidating his claim of being a gospel artist. What else did it show that national television isn't showing? Okay, in fact we've we've treated to live scenes or obscene content on 10 over 10. Kwa hiyo huyu anadai kwamba 10 over 10 iko wasi zaidi ya Embarambamba. Unafahamu pia Ezekiel Mtua hajafurahishwa na hicho na anaendelea kutweet baada ya kutweet. Sasa sijui itaishia wapi, kwa sababu naye pia Ezekiel Mtua amekemea kile ambacho Embarambamba alichokisema. Unafahamu huyo akisema imetosha basi inatosha jamani. Auma anasema at this rate you will soon look for Mike Sonko and help him become governor again. You are next Mr. Fix. Hongera bwana dawa. Vini anasema he absolutely need that plus some mentorship. He's just a human, his talent shouldn't be dead. Kwa hiyo watu wengi hapa naona wanasema kwamba kipaji chake Embarambamba hakifai kuisha na basi anahitaji kusaidiwa. Ebu niambieni, wewe unadhani kwamba Embarambamba anahitaji kupelekwa wapi? Rehab au anahitaji usaidizi gani? Mentorship au anahitaji nini? Ebu jamani niambieni hapa kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.